Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara nyingine tena. Basi mchana huu wa leo tunashukuru Mungu mara nyingine tena kwa hii neema nzuri ambayo ametupatia mara nyingine tena. Tangu tuwe kwenye huu mtandao ni wiki uliopita Jumapili, Mungu ametuwezesha tena leo tuko hapa, na tunashukuru Mungu kwa hii neema ambayo ametupatia kuhubiri kwa mtandao. Kwa majina yangu naitwa Pastor Joshua Mundi, Joshua Mundi, na ubiri katika kanisa la Neema Great Worship Church, kanisa ile liko Ruaraka Baba Dogo, mji mdogo unaoitwa Kasabuni. Hapo ndipo tunahubiri, na tunashukuru Mungu kwa neema ya neema ambayo ametupatia kuhubiri habari njema. Jumapili tulikuwa tunajifunza kuhusu somo kuhusu maumbi, na leo hii nataka tuendelee mahali tuliachia, na ninajua tutabarikiwa sana wewe ambaye unanitazama. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtendakazi pamoja ambaye amehubiri, Pastor Fred, amekuwa baraka, ametufundisha somo ambalo ameweka kichwa chake kwamba ni nadhiri. Ukitoa nadhiri, kuna mahali nasema kwa kitabu cha Mhubiri kwamba ukitoa nadhiri usiwe mpumbavu wa kukosa kuitimiza. Na amezungumza mambo mazito kuhusu kutoa nadhiri. Hata mimi kuna kitu ambaye nimezungumzia Mungu, nikaambia Mungu ukinitendea na mimi nitafanya kitu fulani. Hizo ni siri za ufalme ambazo ufalme wa Mungu, siri za ufanisi kwa ufalme wa Mungu, ambaye mtu akijua maisha yake haiwezi simama pale, ni lazima aendelee. So asante sana pastor, mahali unanisikia, kwa hiyo somo nzuri, nimebarikiwa na ninajua tunaendelea kubarikiwa bado kwa jina la Yesu. Kipindi hii tunaendelea nayo kila Jumapili. Kwa hivyo ukiwa katika mtandao unatuongojea tu kutoka saa 5 na tunakutana, na Mungu wa majeshi ya kubariki. Vile pastor mwenzangu amesema kwamba ukibarikiwa unahitaji maombi, kuna hoja yote ambayo ungependa tu tuzungumuze na wewe, mashauri, namba zetu za simu unapiga, na ukipiga tunashauriana, na kama ni maombi tunaomba na Mungu anakubariki sana. Basi wacha nifungue kwa njia ya maombi, alafu niende kwa somo letu leo, na ninajua tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, mchana huu leo tunashukuru kwa neema nyingi sana ambayo umetupatia kuendelea kuhubiri habari njema. Ninatangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kwamba tunapohubiri injili hii likawe baraka kwetu na kwa watu wako, na neno lako Baba wa mbinguni likabaki limesimama juu mbinguni milele. Neno lako Bwana likaombe vitu vizuri kwa maisha ya watu wako, watu wakabarikiwe na kuona Mungu, mtazamo wa maisha yetu ikabadilike kupitia kwa neno lako. Tunakushukuru Bwana mchana huu leo kwa sababu ya hii somo. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu atawale na tupatie ufunuo kwa ndani. Baba, tunajiachilia kwako, tunapanda juu katika ulimwengu wa roho mahali Kristo Yesu anatawala. Tunavunja kila mamlaka ambayo yanatawala kinyume na utawala wa Mungu katika maisha yetu na kwa hii kipindi. Baba, tunajifunika kwa damu ya Yesu na tunatangaza tukiwa ndani yako adui hawezi akatupata. Asante Bwana kwa neema nyingi ambayo umetupatia. Baba, vita vyetu vyote tunavipigana na tunajua lazima tunashinda, maana tuko ndani yako. Pokea sifa leo kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi msikilizaji ambaye unanisikiza na unanitazama, tunaendelea na funzo ambaye nilikuwa naye wiki iliyopita, ambaye tulikuwa tunajifunza kuhusu kanuni, principles of prayer. Na leo hii nataka kufunza funzo kwa maombi ambaye nimeweka kichwa chake kwamba ni aina ya maombi. Aina za maombi. Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu kanuni za kufanya maombi sikizwe. Na nikirudia kwa haraka sana, nilisema namba 1, kusoma maandiko kujawa na neno la Mungu. Ukiomba Mungu ukishikilia neno lake, litafanya maombi yako inajibiwa kwa sababu yeye huheshimu neno lake. Tukasema ya pili kwamba omba Mungu ukiwa na nia na mamlaka kupitia kwa jina la Yesu. Katika maombi yako weka jina la Yesu, maana hilo ndilo jina ambalo limeinuliwa zaidi ya majina yote. Ya tatu tukasema ya kwamba katika maombi yako mruhusu Roho wa Mungu achunguze moyo wako kama kuna kitu ambaye inazuia maombi yako yasisikizwe. So na tukasema kwamba Mungu wetu
ni Mungu ambaye anachukia dhambi, na dhambi zetu zinaweza fanya asisikie maombi yetu. Tukasema kwamba ya ine, kwamba tumuombe Mungu atujaze na upako wa Roho Mtakatifu. Wakati unaomba, lazima Mungu akujaze na upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu utajikuta unaomba maombi na unafikiria tu mambo zako. Adui anachukua mawazo yako, anaenda naye, na unajikuta unaomba maombi ambayo hata wewe mwenyewe hujielewi. Ya tano, tukaona tumuombe Mungu kwa imani na matarajio. Tunapoomba Mungu tuwe na matarajio kwamba hayo mambo tunayaomba tunayapokea. Kwa sababu bila matarajio, imani haiwezi kuja bila matarajio. Kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kutarajia. So tunaomba Mungu na tunatarajia hiyo kitu tunaomba tunaipokea. Ya sita, tukasema kwamba tumuombe Mungu azuie nguvu za shetani katika maombi yetu. Maombi ni vita, ndugu yangu, dada yangu, na wakati unaomba, yule shetani huwa anazuia, anania ya kuleta confusion katika maombi. Hivyo tuombe Mungu atupatie nguvu ya kuzuia nguvu za adui shetani. Ya saba, tukasema tuwe specific katika maombi yetu. Manake ukiomba lenga, kuna maombi za kushirika wako na Mungu, na aina za maombi ambazo utajifunza leo, lakini kuna maombi ya unalenga, unakuwa specific kwa ile kitu unataka. Kama ni gari, unaambia Mungu nataka gari. Kama ni nyumba, kama ni uzima, afya, kama ni familia, kama ni kitu unataka, unakuwa specific kwa ile kitu unataka, unaambia Mungu. Biblia inasema kabla hujaomba tayari ameshajua unataka kuomba nini, lakini yeye ndio bado anatuambia omba na utapewa. Kwa hivyo hata kama unajua unataka nini, the same Mungu ambaye amesema kabla hujaomba tayari ameshajua unataka kuomba nini, yeye bado ndiye anakuambia omba. Kwa hivyo lazima uombe hata kama anajua. Ya nane, tukasema ya kwamba katika maombi yetu saa zingine tunatafuta partners, watu wale tunaweza moyo wetu unaweza kubaliana na wao, tunashare nao hoja zetu, alafu tunaweza saidiana pamoja kwa maombi. So hizo ndio funzo ambazo tulijifunza wiki iliyopita, na leo hii tunataka kujifunza kuhusu aina za maombi, aina za maombi. Kitabu chetu ni kitabu cha Luka 11 hapo mlango wa kwanza, alafu tutaguzia Waefeso 6 pale chini 18 hapo, alafu ninajua tunabarikiwa pamoja. Biblia inasema kitabu cha Luka, Luke chapter number 11 verse 1. Luka 11 mlango wa 11 sura ya kwanza inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Tufundishe sisi kusali kama jinsi ambavyo Yohana alifundisha wanafunzi wake. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu, anaambia Yesu kwamba wao pia wafunzwe kuomba. Vile waliona Yohana akifundisha wanafunzi wake, hata hao wanasema kwamba tufundishe sisi vile vile kuomba. Kitabu cha Waefeso 6, wacha nianze mahali pa chini sana kwa sababu ni somo ndefu. Wacha nisome 6:18 inasema, na kwa sala zote na maombi mkisali katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Sasa somo langu liko kwa sala zote na maombi. Sala zote na maombi. Hiyo inaonyesha kuna aina ya masala, kuna aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, maombi ni kitu ya maana sana kwa mtu ambaye anataka kuenda mbele. Wacha nikwambie, kama kuna kitu ambaye shetani hawezi akafanya, shetani hawezi omba kwa sababu hana hata mtu wa kuomba. Shetani anaweza dance, anaweza fanya hizo vitu zote watu wanafanya, lakini ikifika kwa kuomba hawezi omba kwa sababu hana mtu wa kuomba. Hivyo maombi ndio siri ambayo tumepewa sisi wa Kristo ya kufanya tuondoke kwa hatua moja ama nyingine. Maombi ndio siri ambayo tumepewa ya kutusaidia kupata mambo ya ufalme wa Mungu. Sasa shida ambayo sana sana wa Kristo tunakuwa naye ni kwamba hatujui kuomba vile inatakikana, tuombe na ni maombi gani tunahitaji kuomba kwa wakati gani. Wacha nikuambie, shida yetu kubwa imekuwa ni kuenda kando na mapenzi ya Mungu. Na kichochote ambacho unafanya ukiwa kando na mapenzi ya Mungu, basi unakuta mambo mengi
unafanya kitu ambaye haingii. Paulo anasema ya kwamba nisipige ngumi hewa, yani manake asifanye kitu ambaye ailengi, aina shabaha ya ile kitu anafanya. So sana sana watu wa Mungu huwa wanaangamia kwa sababu maombi yao haina shabaha. Yani wanaomba kitu ambaye haiko katika line ya vile Mungu anataka. Na hii ndio sababu mchana huwa leo niko na somo very simple ambaye tunataka tujifunze kuhusu aina za maombi. Wacha niseme hivi, Mkristo asipokuwa mtu wa maombi, maisha yake atapitia maisha ambayo sio yake. Sikia, nataka unisikie wewe unayenisikia. Pengine wewe ni mchungaji ama wewe ni mtu ambaye uko katika sehemu fulani kanisani. Nataka nikuambie, ama wewe ni Mkristo umeokoka, nataka nikuambie hivi. Mambo ya Mungu haikui kwa sababu ya kitu chochote. Kuwa na fedha ni nzuri. Tena watu lazima wabarikiwe wawe na fedha kanisani. Manake kuna vitu ambazo zinahitaji tu fedha ndio ziendelee, na kubaliana nayo. Lakini wacha nikuambie, fedha ikiwa na maombi ikose, utakuta ya kwamba hata mtu akui na moyo wa kutoa hiyo fedha, kwa sababu maombi ndio kitu ambaye inasukuma moyo wa mtu ya kumfanya hata aone anafaa kumtumikia Mungu. Maombi isipokuwa kanisani ama maombi isipokuwa kwa Mkristo, asipokuwa mtu wa maombi, atajikuta hana nguvu za Mungu. Na usipokuwa na nguvu za Mungu, basi adui ambaye ni shetani atakuwa anatesa maisha yako. Kanisa ambaye hayaombi, hizo ndio vitu zinafanyika. So Mkristo inatupasa tujae maombi katika maisha yetu. Basi leo hii tunataka kujifunza kuhusu aina za maombi. Kuna ambaye Mkristo anafaa kujua. Sasa sikia, katika hizi maombi, kila maombi ina fit kwa wakati fulani. Sikia hii, na mimi upenda kusema kila mara. Maisha, afya yako wewe mwenyewe. Ukikula aina moja ya chakula ukose kukula zingine, kuna aina ya ugonjwa ambayo utapata. So unapo balance the diet, una balance diet yako, afya yako inakuwa mzuri. Hivyo ndivyo hiko hata katika ulimwengu wa roho. Ukikuwa umezoea, unajua tu aina moja ya maombi, basi kuna sehemu zingine ambazo adui atapata nafasi. Hiyo ndio sababu leo hii tunataka tujifunze aina za maombi zile roho wa Mungu atatufunulia. Ndio wakati unaomba ujue ni unaomba maombi gani kwa wakati gani. Kwa sababu kila wakati kuna maombi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maombi kuna aina ya maombi ambaye ya kwanza ni maombi ya kushukuru. Kuna maombi ya kutubu. Kuna maombi ya kuomba hitaji yako. Kuna maombi ya vita. Kuna maombi ya kutangaza vitu. Kuna maombi pia ya kumeditate, kutafakari. Na ile zingine nyingi ambazo pengine hatuwezi ingilia saa hii. Sasa kwa hizi nimetaja, nataka tuguze moja kwa moja tukiendelea. Na ninajua kwa jina la Yesu unaenda kubadilishwa. Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, dada yangu, saa zingine tunakukosa maarifa inafanya tuna miss mambo ambayo tunafaa kupata. Hiyo ndio sababu tunajifunza leo kuhusu aina za maombi ili tuwe na maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa aina ya kwanza ya maombi, hii inazungumzia Mkristo ambaye sasa amechukua nafasi yake kuzama ndani katika maombi. Nataka nikuambie hivi. Kuna maombi ambaye mtu anaweza omba tu dakika 5 kwa sababu ya hoja fulani, alafu anakabiliana na shughuli zake. Lakini Mkristo anafaa kudedicate, kuchukua nafasi. Wakati mwingine unachukua tu nafasi yako kumuomba Mungu, kuzungumuza na Mungu. Maana maombi ni njia ya mawasiliano na Mungu. Wacha nikuambie, ukiwa unazungumuza na mtu kila wakati, mnaongea mko na yeye kila wakati, utamjua vizuri. Sasa maombi ndio itafanya ujuane na Mungu vizuri. Wacha nikuambie, Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba hamwezi mkatulia na mimi at least angalau lisali moja.
Manake Yesu anajaribu kumaanisha kwamba Mkristo ambaye anataka kuenda mbali kwa siku, jaribu uwe na 1 hour yako na Mungu. Kama unachukua nafasi yako, unatenga nafasi, unatenga muda wako kwa ajili ya vitu fulani fulani kwa maisha, nafasi ya Mungu iko wapi? Lazima pia uwe unakuwa na nafasi ambaye unachukua unamuachia Mungu. Kuna nafasi ambayo unatenga tu ya kumuomba Mungu. Sasa kumuomba Mungu, hiyo ndio sababu tunajifunza aina za maombi, kwa sababu kuna aina mingi za maombi. Maombi sio kumuomba Mungu akupatie hoja zako peke yake. Kuna maombi pia ya kutengeneza ushirika wako na Mungu. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia. Ombi la kwanza, kuna maombi ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Watu wengi wanajua kumuomba Mungu mahitaji fulani na fulani ambayo wanahitaji, ambayo sio mbaya. Lakini kuna wakati wa kumshukuru Mungu, kumsifu na hata kumwabudu. Hizo ni vitu tatu, lakini nataka kuziunganisha pamoja kwa sababu ni somo ndefu. Sikia ndugu yangu, dada yangu. Hata wewe mwenyewe kama utakuwa unasaidia tu mtu na hana shukurani, utachoka na huyo mtu. Watu wengi wameweka Mungu kwamba ni wa kumuomba tu saa zile yako na hitaji, lakini hakumbuki kushukuru Mungu. Wakati mwingine Mungu pia anataka shukurani zako. Baada ya kukufanyia kitu, pia wewe ujue amekufanyia, uchukue nafasi yako kumwambia Mungu, asante kwa sababu umenitendea. Mungu anahitaji pia sifa. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikuambie mtazamaji unayenitazama. Mungu anapenda kusifiwa. Hakuna kitu chochote tunaweza mpatia Mungu. Biblia inasema yeye ameumba mbingu pamoja na nchi. Watu wote wanaokaa na vitu vyote vinavyojaza ni mali yake. Kwa hivyo hakuna kitu tunaweza tukampatia. Mungu anahitaji tu tumsifu, ajue kwamba tunatambua yale mambo anatutendea. Hiyo ndio sababu wakati mwingine chukua tu nafasi yako kumsifu Mungu. Ambia Mungu jinsi alivyo mwema kwako. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikuambie unayeniangalia. Kitabu cha Zaburi 100 sura 100 mlango wa 4 inasema, ingieni malangoni mwa Bwana kwa sifa, ingieni nyuani mwake kwa kuabudu. Hiyo inaonyesha kwamba ukihitaji kuingia katika uwepo wa Mungu, ni rahisi kumpata Mungu ukiingia kwa kumsifu. Mimi ninashangaa na ulimwengu wa sasa. Watu hawazami ndani ya uwepo wa Mungu. Sijui kama unanipata vizuri. Kuna watu wananipata vizuri. Watu hawapotelei katika uwepo wa Mungu. Unakuta mtu anaomba Mungu lakini mawazo yake yanatangatanga. Anaomba Mungu lakini anafikiria yule mtu ako na deni yake. Anaomba Mungu lakini anafikiria zile vitu hajafanya. Hiyo si maombi kuna nguvu. Lazima tujifunze kuingia ndani ya uwepo wa Mungu. Ujikute kwamba umepotelea, umeondoka katika mawazo ya kawaida. Ujikute kwamba sasa unashikana na Mungu. Sasa sikia, siri ya kuingia katika uwepo wa Mungu ni kuingia katika kumsifu. Na ndiye anasema ingieni malangoni mwangu, yani anatukaribisha katika uwepo wake na anataka tuingie kwa njia ya kumsifu. Ndugu yangu, dada yangu, sikia. Hata mimi nikikutendea kitu na unatambua kwamba nimekutendea, na ninasikia unasema pastor alinifanyia kitu fulani, kuna kitu kama binadamu ndahisi ndani yangu. Ndaona kwamba kumbe huyu anatambua kuwa nimemtendea. Sasa Mungu pia anahitaji utambue umsifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingi watu wanakimbilia Mungu wakihitaji kitu. Mungu akishakutendea, nafasi ya kusifu hakuna. Chukua nafasi yako kuambia Mungu, Mungu, asante kwa sababu nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona. Asante Mungu kwa sababu nilitafuta kazi, nikakuomba ukanipa, sasa niko na kazi, asante. Kwa nini wakati unahitaji unamuomba na wakati akishakupatia unakosa kumpatia shukurani? Kukosa kumshukuru Mungu inazuia hata maombi yetu ingine kusikizwa. Maana anaona kwamba wewe sio mwaminifu, hata kikutendea hautambui. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo siri ya kuingia kwa ufalme wa Mungu na kumpokea Mungu,
kuingia katika uwepo wa Mungu ni kumsifu Mungu. Sikia ndugu yangu, dada yangu, unaweza mtafuta Mungu katika sehemu zote za maumbi. Unaweza mtafuta Mungu mahali unafia utakutana na Mungu, lakini Mungu anapatikana katika sifa zake. Biblia inasema yeye uishi katika sifa za watu wake. Hivyo ukianza kumsifu Mungu, uwepo Mungu anaachilia uwepo wake, Mungu anashuka na anakutana na mahitaji yako. Wacha nikwambie, kumsifu Mungu ni jambo la lazima, sio kitu ya kutaka, ni kitu lazima binadamu amsifu Mungu. Wakati hali ni mbaya ama hali ni mzuri, jifunze kumsifu Mungu. Siri ambayo shetani utumia kugonga watu wa Mungu, anataka shetani utaka wakati wote tuishi maisha ya kulalamika. Mtu yule anaishi kwa kulalamika atembeangi kwa uwepo wa Mungu. Nataka nizungumuze tu polepole na unielewe. Yule mtu anaishi kwa kunungunika atembeangi katika uwepo wa Mungu. Maana kunungunika na uwepo wa Mungu zikumbali, hazipatani. So ile kitu shetani utaka ni wakati mwingi uishi maisha ya kunungunika. Kwa hii kitu haifanyiki, hii sijapatiwa, hii bado haijafanyika. Shetani anataka uishi hiyo maisha. Sasa ni kuambie, badala ya kuishi ukilalamika, ishi ukimshukuru Mungu. Hiyo ndio siri ambaye Ayubu alikuwa nayo. Ayubu alipitia katika maisha ya mateso. Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa tajiri katika pande ya mashariki, ambaye hakuna mtu alikuwa tajiri kama yeye. Lakini kwa muda kidogo, shetani alichukua kila kitu ambaye Ayubu alikuwa nayo. Akachukua mpaka watoto. Akamnyang'anya mpaka afya nzuri. Shetani alikuwa anataka Ayubu alalamike. Mpaka mke wa Ayubu anaambia Ayubu, sumu tusi tu Mungu akuue badala ya kuteseka hivi. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika hayo mambo yote, kitabu cha Ayubu 1 kuanzia 22 inasema, lakini katika hayo mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu mabaya. Ayubu akasema, Bwana ndiye amenipatia hizi vitu zote na Bwana ndiye amechukua, jina lake litukuzwe. Ayubu anamsifu Mungu wakati mali amenyang'anywa, watoto wamekufa, yeye ni mgonjwa, lakini bado anamshukuru Mungu. Hiyo ni kitu ambaye inamchanganya shetani. Ninamfanya Mungu aone kwamba wewe uko na yeye kwa kila hali. Hiyo ndio sababu ninakwambia, kumsifu Mungu ni kitu ya lazima, haijalishi vile hali iko. Ndugu yangu, katika mahali huko wewe ni mgonjwa, ambia Mungu asante. Ambia Mungu, mimi ni mgonjwa. Shetani ameweka magonjwa kwa mwili wangu. Lakini mimi ninakushukuru kwa sababu hata kwa hiyo ugonjwa ninajua unaenda kuniponya. Mungu anapoangalia mambo kama hayo, anaona wewe umeingia ndani yake. Ndugu yangu, dada yangu, jifunze kumsifu Mungu. Wacha nikuambie, mshukuru Mungu kwa mambo yale unahitaji ya kutendee. Mwambie asante kwa sababu tayari mimi najua umeshanipatia kazi. Mwambie asante kwa sababu tayari umeshaniponya. Mshukuru Mungu kwa yale mambo anataka sasa, yale unaona ameshakutendea. Mshukuru Mungu. Mshukuru atakaye kutendea siku za usoni. Hivyo Mungu anahitaji umshukuru kila wakati. Maisha ya kuishi ukimshukuru Mungu ni maisha ya kutembea katika uwepo wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, naye nisikia. Ninahisi ndani ya moyo wangu kwamba umekuwa ukiishi maisha ya kulalamika. Nataka sasa ubadilishe. Badala ya kulalamika, mshukuru Mungu. Ambia Mungu, kando na yale mambo ninapitia, nashukuru kwa sababu ya yale unanitendea. 103 sura ya pili. Kwamba ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usije ukazisahau fadhili zake. Daudi anajaribu kusema nini? Awezi akasahau yale mambo Mungu amemfanyia. Wacha nikuambie, kando na yale mambo unahitaji, kuna kitu ambaye Jehova amewahi kufanyia. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna binadamu chini ya jua anaweza niambia kwamba yeye hakuna kitu Mungu amemfanyia. Kuna kitu Mungu amekufanyia. Jifunze kumshukuru Mungu kwa haya amekufanyia. Itafanya mlango, Mungu atafungua mlango wa kufanya hizo zingine unahitaji. Ndugu yangu, dada yangu, mchana huwa leo, nakwambia mshukuru Mungu. Kuna watu ambaye sahi wako maisha nzuri walikuwa wanapitia maisha mangumu, mshukuru Mungu. Kuna watu ambaye hawakuwa na kazi wako na kazi, mshukuru Mungu. Kuna watu ambaye hawakuwa na familia sahi wako na familia, mshukuru Mungu.
Kuna dada ambaye hakuwa na mume, alikuwa anaamini Mungu ampatie mume. Saizi yako na mume, anafurahia, mshukuru Mungu. Kuna ndugu pia ambaye alikuwa anahitaji Mungu ampatie mke, yako na mke, mshukuru Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, uko na sababu za kumshukuru Mungu. Wakati unamshukuru Mungu, unafungua mlango ya kufanya vitu zingine ziendelee. Mimi ninahisi ndani ya moyo wangu kwamba nitamshukuru Mungu. Kando na yale mambo ninahitaji, nitamwaga moyo wangu kwa Mungu na kuambia Mungu unastahili. Maana yeye anahitaji kuinuliwa. Jambo la pili katika maombi, lazima tuwe na maombi ya kutubu. Kukiri na kutubu, kuconfess and to repent. Unajaribu kusema nini pasa? Sikia, Mungu wetu ni mtakatifu. Na anasikia watu watakatifu. Sikia, watu wanaishi maisha ambayo hauna utimilifu na Mungu. Watu wanaishi maisha ambayo haina nguvu za Mungu. Kanisa hazina nguvu za Mungu. Maisha ya watu kibinafsi, familia, hazitembei kwa nguvu za Mungu. Kwa sababu watu walipuzilia maombi ya kutubu. Hata ikifika wakati wa kutubu anachukua dakika mbili peke yake. Bwana, kama nimekosa unisamehe, kama nilitenda. Anafikiria hiyo, mtu anafikiria kwamba hiyo inaweza fanya utembee katika utimilifu wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, lazima tuwe na wakati mwingine ambaye tunaambia Mungu, Mungu nisamehe dhambi zangu. Na unakumbusha Mungu yale maovu umetenda. Na ukiishi maisha hiyo unaishi katika utimilifu wa Mungu. Kuna kitu Daudi anaambia Mungu katika kitabu cha Zaburi 139 sura ya 23 na 24. Anaambia Mungu ya kwamba, "Ee Bwana, chunguza moyo wangu." Daudi anapatia Mungu nafasi ya kuchunguza moyo wake. Na anaambia Mungu, ukiona chochote ambacho kinanielekeza kwa majuto niondolee. Unielekeze katika uzima wa milele. Watu wa Mungu siku hizi wanaishi maisha ya kutotubu. Mtu moyo wake umejawa na chuki, umejawa na upungu. Mtu amejaa na mambo ambayo hayafai. Na anamwendea tu naye Mungu, yeye anajua tu Mungu nipatie. Ajui yale maovu ambayo yamejaa ndani yake. Isaya 1:18 nasema kwamba ijapokuwa dhambi zetu ziko nyekundu, Mungu atazisafisha na zitakuwa safi kama theluji. Lakini kabla hajazisafisha, lazima tutubu, tumwambie Mungu tusamehe. Yohana 1:9 inasema, tukisema kuwa tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala ukweli ya Mungu haimo ndani yetu. Lakini tukikiri dhambi zetu na kuziacha, yeye ni mwaminifu na wa haki wa kutusamehe na kutuondolea aina yote ya udhalimu. Hivyo sikia, lazima Mkristo awe na nafasi wakati mwingine wa kuambia Mungu nisamehe. Wacha nikuambie, katika hiyo maeneo ya kutubu, ndugu yangu, dada yangu, lazima tuhakikishe maisha yetu iko sawa na Mungu. Kuna dhambi ambazo tunatenda hata kwa familia, mume na mke wake nyumbani, hata hizi kukosana ambazo unakuta watu wanakosana kwa nyumba. Hizo zinazuia maombi yetu yasiweze kusikizwa. Ndugu yangu, sikia, kuambia mke nisamehe nilikukosea sio mbaya, hiyo ni unyenyekevu. Mke, sikia, kuambia mzee kwamba mambo hili nilifanya na kweli nisamehe, hiyo ni njia ya kukutana na Mungu. Hii moyo mzito, moyo mungumu ambaye wewe ukiambia mtu nisamehe, unaona ni kama utaonekana mjinga. Hiyo ni shetani anakudanganya. Unataka uonekane kwamba wewe ni mtu mstaarabu, huwezi omba msamaha, lakini huku unamkosa Mungu. Una miss Mungu. Si ni afadhali niambie binadamu nimekukosea nisamehe na nikutane na Mungu? Nataka nikuambie, hizo ndio vitu ambazo zinazuia ushirika wetu na Mungu. Sikia. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 5:23 ya kwamba kabla hujatoa sadaka yako, ukienda kutoa sadaka yako, Yesu anasema, ukienda kutoa sadaka yako, alafu ukumbuke kuna mtu ambaye hamujapatana na yeye, kwanza uachilie hiyo sadaka yako hapo, usitoe na usiende nayo, iwachilie hapo. Enda upatane na huyo mtu, ukishapatana na yeye, kuja utoe sadaka yako. Manake Yesu anajaribu kusema, kabla hujaingia katika maombi, ukumbuke kuna mtu ambaye hampatani na yeye, kwanza patana na yeye, alafu ingia katika maombi. Maana Yesu anajua vizuri sana, hiyo ndio itazuia maombi yako kusikizwa. Mimi nimeamua maisha yangu nataka kutembea na Mungu. Nataka maisha yangu iwe sawa na Mungu. Sikia ndugu yangu, dada yangu, kuna vitu zingine hata hapa kwenye familia. Biblia inasema kwamba
mke afanye nini? Amheshimu mume. Mume naye afanye nini? Ampende mke. Sasa unakuta ya kwamba hata katika familia mke hii mambo ya kuheshimu iliisha. Mume hii mambo ya kupenda imeisha. Na watu wanaishi kwa nyumba ni kama court, ni kama mahakama. Kubishana na kutaka kuchunguza nini hukufanya, mbona ulifanya, ulikuwa wapi. Hizo ni vitu ambazo zinazuia watu maombi yao kusikizwa. Weka mambo sawa mahali umekosa, sema, alafu kutana na Mungu. Na jaribu kusema nini? Lazima tuwe watu wa kutubu. Lazima maisha yako ya maombi, kabla ujaambia Mungu, Mungu nipe, hakikisha line yako na Mungu iko sawa. Saa zingine tunachukua nafasi mrefu kuomba Mungu atupatie vitu fulani na fulani, lakini tunasahau hatukuweka line yetu iwe sawa na Mungu. Saa zingine kuambia Mungu akupatie kitu fulani ichukui muda, inategemea vile ushirika wako na Mungu uko. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe mtu njia zake ziko sawa na Mungu. Na kama hujaokoka, leo tutakuombea wokovu ili utembee na Mungu kila wakati. Aina ingine ya maombi, maombi ya kuomba Mungu hoja zako. Hiyo niliguzia last week, leo naiguzia kidogo. Kuwa specific kwa ile kitu unataka Mungu akupatie. Kuna maombi sasa ya kuambia Mungu, Mungu, nataka unibariki na kitu fulani. Lenga Mungu na ile kitu unataka akupatie. Jina la Bwana libarikiwe. Shikilia neno la Mungu alafu ambia Mungu, Mungu, mimi nataka unipatie kitu fulani. Kuambia Mungu akupatie kitu fulani sio dhambi. Kuna watu wanasema kwamba Mungu anajua ni nini unataka kuomba, kwa hivyo hata kuna haja ya kuomba. Mungu lazima umkumbushe. Isaya mlango wa 43 sura ndogo ya 26. Biblia inasema munikumbushe, tuojiane, eleza mambo yenu, nipate kuwapa haja zenu. Sasa kama Mungu anasema tumkumbushe, yani mtu akisema akumbushwe, sio ni mtu ambaye anaweza sahau. Mungu ako very busy. By the way, Mungu ako busy na anasema tumkumbushe. So kumbusha Mungu ile kitu unahitaji. Yes. Kumbusha Mungu. Mungu ako very busy. Mkumbushe kwa maagano yake, kwa neno lake. Unashika neno lake alafu unamkumbusha hiyo kitu unataka. Wewe usipomkumbusha, watu wengine wataishi kumkumbusha na wewe faili yako itazidi kuwa chini. Mkumbushe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia Mungu ni nyumba unataka kujenga, mkumbushe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkumbushe Mungu, kumbusha Mungu. Patia Mungu hoja zako. Biblia inasema ya kwamba na tumkabidhi Bwana hoja zetu na tumuamini naye atatenda. Kwa hivyo kabidhi Bwana hoja zako, muambie ile kitu unataka. Leo hii kwa jina la Yesu, watu wataambia Mungu hoja zao na Mungu anaenda kukutana na hoja zao. Nikiendelea kwa sababu naona muda wangu umeenda. Ingine ni maombi ya vita. Ndugu yangu, dada yangu, sikia. Hii maisha ni maisha ya vita. Na safari hii ni safari ya vita. Maadui ni wengi kuliko marafiki. Ukianza kuinuka kidogo, kuondoka kwa level fulani, ndio utaanza kuona maadui. Watu wanafurahia tu mkiwa katika level sawa. Ukianza kutoka kwa level yao, utaanza kuona. So, lazima tuwe na maombi ya vita. Adui shetani hata taka upate hiyo kitu unataka. Anataka ubaki tu maisha ya kushindwa. Hivyo sikia, lazima tupige vita. Paulo anasema ya kwamba ingawa tunaenenda katika hali ya mwili, vita vitu viko katika sehemu ya mwili. Maana silaha za vita vitu viko na uwezo ndani ya Mungu ya kuangusha chini kila ngome. Kwa hivyo sikia ndugu yangu, kuna maombi ya vita. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maombi ya kuambia shetani achana na maisha yangu. Kuna maombi ya kuambia shetani achana na afya yangu. Kuna maombi ya shetani ya kuambia shetani achana na familia yangu, achana na kazi yangu, achana na kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono yangu lazima isimame. Hiyo sio maombi, hiyo ni maombi tofauti. Lazima unainuka, sababu kuna wakati ambaye adui anashikilia tu kitu yako. Shetani, kwa jina la Yesu na kutangazia siku ya leo, utaachana na maisha ya watu, utaachana na afya ya watu, na kuambia kwa jina la Yesu. Sikia, kuna maombi ambayo lazima umaanishe, upige vita. Biblia inasema ya kwamba vita vyetu si juu ya nyama wala damu. Vita vyetu ni vita vya roho. Kwa hivyo sikia, kuna wakati ambayo lazima uinuke juu katika ulimwengu wa roho na upige vita.
ndio uweze kushinda. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Ukikaa hivyo kuna vitu zako ambazo utazipata. Lazima ndani yako saa zingine usikie uko violent in the spirit ndio upate yaliyo yako. Daudi kama angepiga vita, Yesu angezaliwa. Daudi kama angeshindwa na maadui, na Yesu alikuwa anatoka kwa kiuno chake, afe mapema, atunge muona Yesu. Hivyo Daudi alipiga vita vya asilia, saa hizi zimebadilishwa kuwa vita vya roho. So kuna maombi ya vita, si vita za mwili, vita vya roho, vya kusimamisha ngome zote za giza katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niende haraka kwa sababu ninahisi kuomba. Ninahisi tuombe leo na watu kwa jina la Yesu. Kuna maombi ya kutangaza. Biblia inasema kwamba chochote utakachotangaza litatimia. Unatangaza ukiamini. Sasa mali shida inakuanga ni kwamba vile watu wanaongea, watu wanaomba lakini wanarudi wanatangaza tofauti na vile wameomba. Unakuta mtu anaambia Mungu nipatie kazi, alafu baadaye anakuja kutangaza hii kazi hata hapa Kenya kazi hakuna. Sasa una contradict, uko kinyume na yale mambo unaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu nipatie kitu fulani, nipatie afya mzuri. Hii dunia kuishi ni bahati. Yaani unazungumza mambo zingine zile ziko kinyume na maombi yako. Sasa tangaza mambo mazuri na kila wakati nena mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Tangaza mambo mazuri. Mambo mazuri. Kuna maombi ya kumeditate, kutafakari. Saa ingine unakaa tu unatafakari wema wa Bwana. Mungu anakuzungumzia. Mungu zungumza. Kama hujawahi jua, Mungu zungumza. Mimi nakumbuka jana usiku na leo Mungu amenizungumzia kwa njia kubwa kwa maeneo mbalimbali. So Mungu zungumza. Hiyo ni kuna maombi ambayo unatulia tu ukishajaa uwepo wa Mungu. Mungu anakuzungumzia. So hizi ni aina za maombi. Sitaki kupitisha hapo, kuna mingi. Lakini kwa sababu ya muda, nataka niwaachie hapo. Hizi ni aina za maombi ambaye Mkristo akishikana naye, maisha yake iwezi kakwama. Atajikuta mahali panahitajika msifu Mungu, anamsifu Mungu. Mahali panahitajika atubu, hakuna mahali shetani atamshtaki. Maana shetani akijaribu kumfungia, anajikuta alishatubu. Mahali anahitaji kuitisha mahitaji yake, anaambia Mungu. Mahali anahitaji kupiga vita vya rohoni, shetani hawezi mguza kwa sababu ndani yake ni moto. Mahali anahitaji kutafakari tu neno la Mungu, Mungu anamzungumzia. Mahali anahitaji kutangaza mambo mazuri, anatangaza. So kwa hizi vitu zote, hizi aina zote za maombi, pastor, ni maombi gani nafaa? Nikitaka kuomba lazima niombe, lazima nifuatilie zote? Hapana. Roho wa Mungu atakusaidia ni aina mambo gani unafaa kuomba kwa wakati gani. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine unaweza jikuta hata wiki moja uko tu na ina moja ya maombi, kwa sababu hapo ndipo roho Mungu anataka ukae, hapo ndio inatakikana uwe. Kuna wakati mwingine unajikuta unaomba hii unabadilisha hii. Ndugu yangu unayenisikia, sikia hii, roho wa Mungu akusaidie. Kwa hizi aina zote za maombi, ujue ni gani unafaa kuomba kwa wakati gani. Na utajikuta maisha yako hakuna mahali adui anakushikia. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, nataka kuomba na watu sasa. Mahali unanisikia, nataka tu ujitwin katika spirit, tuombe pamoja na wewe. Na kama unaweza ingia katika maombi, wewe chukua tu nafasi. Mungu amekuzungumzia, Mungu amenitumia kuzungumza na wewe. Kuna mahali ambaye una feel tu, unahisi tu kwamba basi unafaa kuomba. Chukua tu nafasi yako bila aibu. Kwa sababu hii ni mambo ya Mungu. Uzungumuze tu na Mungu kwa maisha yako. Na Mungu wa majeshi atakutana na wewe. Pengine ni kitu unahitaji Mungu akutendee. Pengine unahitaji uchukue nafasi kumsifu Mungu. Pengine unahitaji kupiga vita vya rohoni. Kuna vitu ambavyo adui anazuia kwa maisha yako. Chukua tu nafasi hii sasa. Uzungumuze na Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hii muda ambayo tuko nayo, chukua tu nafasi uzungumuze na Mungu. Nena tu na Mungu, wewe mwenyewe unajua maisha yako. Nena tu na Mungu kwa maisha yako. Kama Mungu amekuelekeza hata kuomba katika ndimi, kuomba katika roho, kuomba katika intans, wewe zungumuza tu na Mungu kwa jina la Yesu. Na Mungu wa majeshi anaenda kukutana na wewe kwa jina la Yesu. Na lalaboshaka, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hivi sasa ninakushukuru mtakatifu wa takatifu kwa wema wako ambayo umetupatia. Mungu wa majeshi, ninaingia malangoni mwako kwa sifa. Ninatangaza hakuna Mungu kama wewe. Asante hata kwa sababu ya neema nzuri ambayo umetupatia. Asante kwa kipawa cha wokovu.
Baba ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji. Nataka mtakatifu wa Israeli hata adui asikie. Mungu unasikia hii na ulimwengu wote unasikia kwamba Jehova umetuponya katika kila aina ya magonjwa. Adui alijaribu kupanda magonjwa katika miili yetu, lakini Mungu wa majeshi tukasimama na neno lako. Neno lako linalosema ya kwamba ulijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, ulichibuliwa kwa sababu ya maovu yetu, na adhabu ya amani yetu iko juu yako, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ukatupatia uponyaji. Tunashukuru kwa sababu ya uponyaji. Baba tunakushukuru kwa sababu ya kukufunulia, kukujua wewe. Tuko na mahali ambapo tunakimbilia. Kama sio wewe Bwana, kama ungetufunulia kukujua wewe, tungekuwa tunakimbilia nani? Tungekuwa tumekwama. Tunashukuru mtakatifu kwa sababu Mungu wa majeshi tumekuwa tukikukimbilia na hujawahi tuacha. Asante hata kwa sababu ya kipawa cha wokovu ambacho umetupa kwa neema yako. Baba ninashukuru kwa sababu ya msikilizaji ambaye ananisikia hivi sasa. Ninaomba mfalme wa falme unazidi kumsimamisha mtakatifu wa Israeli jioni ya leo, mtakatifu wa takatifu. Tunapiga vita kinyume na kila falme za giza. Baba adui amekuwa kinuka sana kinyume na utawala wako kwa maisha yetu, akitupiga kila aina ya vita. Nami nimesimama, sijasimama peke yangu, maana niko na Yesu. Biblia inasema ninatawala pamoja na Yesu. Biblia inasema nimekombolewa kutoka katika kila laana, nimekombolewa kutoka katika ufalme wa giza, nimekombolewa katika magonjwa, nimekombolewa katika kugandamizwa na adui. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mimi niko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yangu, na Yesu ndani ya Mungu. Hivi adui hawezi akatupata katika jina la Yesu. Tuko safe tukiwa ndani ya Yesu. Ninatangaza tumezungukwa na damu ya Yesu, tumezungukwa na utukufu wa Mungu. Mabaya hayawezi akatupata. Natangaza tauni na njaa iko mbali na hema yetu. Ninatangaza kwa miaka mingi Jehova atatushibisha na kutuonyesha wokovu wake. Tunatembea tukiwa na ujasiri, maana tuko ndani ya Yesu. Ngome za ibilisi haziwezi tukatupata, maana tumekombolewa kutoka katika ulimwengu wa giza, tukaingizwa katika falme wa mwana wa pendo la Yesu. Hivyo tuko na ujasiri ndani ya Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu sisi tunatawala. Tukiwa ndani ya Yesu sisi tuko hai. Tuko na uzima, maana tuko ndani ya Yesu. Tunayaweza mambo yote ndani ya Yesu Kristo. Baba ninatangaza siku ya leo, mahitaji yetu yote unakutana naye. Hata mahitaji ya kifamilia, Baba wa mbinguni, unakutana naye kwa jina la Yesu. Ninaombea hata mtazamaji naye nitazama jioni ya leo kwa jina la Yesu, unamjua vyema. Ninaomba upigane kila aina ya vita vyake. Ninaomba usimamishe kwa kila jambo. Hata hii wakati ambaye magonjwa yametokea ambaye hayana tiba, ambaye ameharibu hata uchumi wa ulimwengu, ninaombea hata wale hawana kazi unawapatia kazi. Wale biashara zao zimeharibiwa kwa sababu ya magonjwa ya COVID-19, natangaza kwa jina la Yesu unasimamisha biashara zao tena katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamesimamishwa kazi, hawana mahali pa kuenda, chakula hawana, kitu ya kuweka mezani hawana, mambo imeharibika. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili, ukawaangalie tena. Rinda dadada bushakata na mazaya, ukawakumbuke tena kwa jina la Yesu. Ninaomba hata kwa sababu ya makanisa, kanisa zinasimama, ninaombea watu hawata backslide. Shetani atapata nafasi kwa sababu ya kukosa ushirika, wajikute kwamba wamerudi nyuma, hawatarudi nyuma kwa jina la Yesu. Ninasimama nikiwa na Yesu ndani yangu sasa. Ninatangaza hila zote za adui ambaye amechukua advantage kwa sababu ya corona, natangaza kwa jina la Yesu, hautatawala na utashinda, maana ndani ya Yesu tuko zaidi ya washinde. Natangaza kwa jina la Yesu, tunaendelea, tunasimama, maana Jehova kiwa upande wetu, hakuna chochote kinaweza kikawa juu yetu. Ninaombea hata walio wagonjwa, wale wamekuwa confirmed kwamba wako na viruses za corona, mahali popote wako, natangaza uzima. Hata wale wako kwa ICU, natangaza uzima mahali wako kwa jina la Yesu. Nakataa uoga hivi sasa. Baba, katika Kenya kwa jana, namba ya waliokufa ilifika 100. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hii janga itatupeleka mbali. Mungu anaenda kusimama na taifa letu. Kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kusimama na taifa letu. Jehova atawacha hii taifa liangamie. Ninatubu kila dhambi ambayo tumekufanyia kama taifa. Ninaomba Mungu wa majeshi, rehema zako rinde juu yetu tena mfalme, utupate nafasi ya pili ya kuendelea katika jina la Yesu. Ninaomba Baba wa mbinguni utusikie. Ninakataa roho ya uoga na hofu ambayo adui hutumia kuimpact magonjwa katika maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako iwe nyingi na maombi yetu yasikizwe na wewe, kwa sababu wewe ni Mungu. Msikilizaji unayenisikia,
kwa haraka sana. Tukiingia kwa mumbi tunaweza chikuta tumeomba paka kesho. Nataka unisikie. Unanisikia vizuri sana na unajua hujaokoka. Hii si kitu ya kubahatisha ama kujaribu. Tunajua mambo ambayo iko. Ushindi ambayo huko. Mtu anapookoka na kuingia ndani ya Yesu vizuri. Nataka tu niombe na wewe sasa hujaokoka. Rudia maombi. Sema Bwana Yesu. Mchana wa leo. Niokoe. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Weka jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Nampokea Yesu. Yesu nitawale. Wewe ni mgonjwa. Rudia ombi. Sema Bwana Yesu. Kwa mapigo yako nimepona. Natangaza pokea uponyaji. Chochote ambacho unahitaji, pokea. Chochote ambacho unahitaji, pokea. Chochote ambacho unahitaji, pokea. Kwa jina la Yesu. Bwana majeshi akubariki sana. Akutendee mema. Na ainue maisha yako. Majina yangu ni Pastor Joshua Omondi. Neema Great Worship Church, Kasabuni, Baba Dogo. Namba yangu ya simu 0722495787 0722495787. Piga hiyo namba ukihitaji maombi, tutaomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Next week Sunday tuko pamoja tena. Kuanzia saa 5 tuko pamoja tena. Na Mungu akubariki. Amen. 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 Bwana akutende mema. Bwana akuinue. Amen. Ukinimwa Yesu, hakuna wa kunishusha. Sifa na utukufu zikurudie. Nikuheshimu. Asante kwa uaminifu wako. Ulikumbuka mshiba Sethi.